Kamanda Jeffrey leo ndio anaanza kutufungulia dimba, lakini tukiendelea pia kupata maoni tofauti tofauti. Kamanda, uko sawa sawa? Niko imara kabisa. Basi kama uko sawa sawa ni jambo la heri kweli kweli. Na mjadala wetu tayari tushaufungua na upo mezani. Kwa tathmini yako Kamanda Jeffrey, wewe unabainisha vipi katika hili? Unajua kuna maoni alafu kuna facts. Okay, kabisa. Sasa kwa tunajaribu kufananisha ama kutofautisha, na kuna vitu tunaangalia, kwa mfano idadi ya points zilikuwa ngapi, idadi ya magoli ya kufunga, idadi ya magoli ya kufungwa. Kabisa. Of course kuna issue ya, kwa mfano, kuna wakati Simba walifaidika pia kutokana na ligi kuwa na timu 20. Kwa hiyo kuna vigezo vichache kama hivyo. Kiangalia katika miaka minne ile ambayo Simba ilitoa ubingwa, 2017-18 walifunga magoli 62 na wakaruhusu 15 peke yake, wakichukua ubingwa kwa pointi 69. Yanga, huo ni msimu ambao walifunga magoli 44, which means walizidiwa na Simba magoli karibu 18. Na kwenye magoli ya kufungwa wakafungwa magoli 23 tofauti ya magoli 8. Na points walikuwa wamekusanya points 52 tofauti ya karibu point 17 nadhani, kwa hesabu za haraka haraka. Katika msimu wa pili ambao ni 18-19, Simba alikuwa na point 77 na wakaruhusu kwa mara nyingine magoli 15, huku walifunga magoli 77 huku wakiachieve points ambazo zilikuwa ni 93. Yanga wakawa na slight improvement ambayo ni kutoka kufunga magoli 44 wakaongeza karibu magoli 12, walifunga magoli 56 na magoli ya kufungwa yalikuwa ni 27, 13 tofauti na ambayo walifungwa Simba. Katika msimu wa 19-20 Simba akawa na magoli 78 ya kufunga, 21 ya kufungwa, point 88. Yanga walikuwa na magoli 45 ya kufunga, 28 ya kufungwa na point 72. Na msimu wa mwisho Simba kutoa ubingwa, wanafunga magoli 78, wanafungwa magoli 14, na Yanga walikuwa na magoli 52 na wakaruhusu magoli 21 huko wakiwa na points 74. Sasa of course kuna hoja kwamba Yanga wametoa mataji yao matatu mfululizo kabisa, wakati ligi na timu 16 kwenye misimu yote. I'm not sure whether kama ligi ingekuwa na labda timu 20 ama 18 kama katika misimu miwili ambayo Simba imechukua, there's a good chance na wao labda hizi namba zingekuwa zimeongezeka. Lakini kuna kitu unakiona hapa ambacho nikimaliza kutajia namba za Yanga, kuna kitu alisema kocha Kanaka Mfumo mjomba wangu huyu, utakiona kwenye hizi namba. Yanga ile 21-22 ambayo nadhani walitoa ubingwa unbeaten, sio? Msimu wa kwanza wa Nabi, ndio 21, yes. Wanafunga magoli 49, wanaruhusu magoli 8 peke yake, sawa? Na point zilikuwa ni 74. Simba walifunga magoli 41 na wakaruhusu magoli 14. Kwa hiyo kulikuwa na tofauti ya magoli 9 ya kufunga, sawa? Ndio. Na kulikuwa na tofauti ya magoli 6 ya kufungwa, na kwenye eneo la point kulikuwa na tofauti ya point 13. Sawa. 22-23 ndio Yanga anatoa ubingwa akiwa amefunga jumla ya magoli 61 ya kufunga na 18 ya kufungwa, na point zilikuwa 78. Lakini Simba, huo ni msimu ambao alikuwa na takwimu bora kuliko Yanga akiwa kwenye nafasi ya pili. Sawa. Simba alifunga magoli 75. Amemzidi bingwa magoli 14 na wakafungwa magoli 17. Goli moja pungufu na walofunga Yanga. Tofauti ya point kama nilivyosema ilikuwa ni kubwa, 74 kwa 78. Haikuwa kubwa, 78 kwa 73, point 5.
23 24 na hii 22 23 pia kwenye mechi mbili za dabi kuna moja walitoka sare na moja Simba akashinda mbili bila ile ambayo inonga pamoja na Dennis Kibu anafunga. Msimu wa mwisho ambao ni huu msimu uliopita Yanga anafunga magoli 71 anaruhusu 14 na Simba anafunga magoli 63 meaning wamezidiwa magoli 12 na wameruhusu magoli 21 tofauti ya magoli 7. Kwenye difference ya points kulikuwa na tofauti kubwa 80 kwa kwa 69 karibu point 11. Kwa hiyo utagundua kwamba katika misimu ambayo Simba walikuwa wanafunga wanachukua ubingwa kwanza they walikuwa na more goal scorers kwenye kwenye timu yao tofauti na kumtegemea mtu mmoja ambaye anafunga magoli lakini pia kuna msimu ambao walimzidi Yanga kitakwimu even though Yanga ndio alikuwa mabingwa katika msimu huo. Kwa hiyo hata kwenye huu msimu ambao Yanga alichukua ubingwa lakini akazidiwa kitakwimu kwa kupitia takwimu unaweza ukameka argument kwamba Simba walikuwa na individuals ambao walikuwa wana takwimu nzuri kuliko Yanga ambao of course defense ambayo inaruhusu magoli 8 ni defense bora sana. Kwa hiyo msingi wao mkubwa ulikuwa ni kwenye eneo lao la ulinzi katika msimu ambao pia walichukua ubingwa wakifunga idadi ndogo sana ya magoli ambayo ni 49. Utagundua kwamba katika misimu ambao Simba alikuwa anachukua ubingwa msimu ambao walifunga magoli machache ni 62. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hiki alichokuwa nakisema pia kana kamfumu kwamba Simba walikuwa wanacheza kitimu zaidi na walikuwa na watu wengi ambao unaweza ukawa pinpoint. Kwa mfano kuna msimu ambao top scorer anakuwa John Boko, top scorer wa pili alikuwa Chris Mugalu, top scorer wa tatu alikuwa ni Medi Kagere. Kwenye ile top 5 ya wafungaji Simba ilikuwa na watu watatu even though hawakuchukua ubingwa kwa sababu tunaona defense yao pia haikuwa nzuri. Kwa hiyo tofauti si kubwa sana even though unaweza ukasema kwamba katika ile miaka minne Simba walikuwa slightly better kitakwimu japo hiyo kuwa slightly better imechagizwa kwa kiasi fulani na nyakati ambazo ligi ilikuwa ina mechi nyingi. Kwa mfano Simba amechukua ubingwa kuna mechi 38 lakini pia hiyo ya takwimu tunaweza kuiona hata katika msimu ambao Yanga amechukua ubingwa lakini alizidiwa kitakwimu na Simba huku eneo lao la ulinzi pia nalo likizidiwa na Simba. Tofauti ilikuwa ni kwamba Yanga alishinda mechi nyingi na Simba pia alitoka sare kwenye mechi nyingi ambazo aliangusha point zikamgarimu kwa sababu pia you can argue kwamba kama Simba angetoka angepunguza draw moja na akashinda kwenye mechi yake nyingine ya dabi kwamba akawa ameshinda home and away kwenye dabi wao ndio angeweza kuchukua ubingwa kwa sababu tofauti ya point ilikuwa ni point 5 peke yake. Lakini ukiangalia hata katika hizi nyakati ambazo Simba alikuwa anachukua ubingwa tofauti ya point kwa mfano hapa Simba alikuwa na pointi 69, 17, 18, Yanga 52. Tofauti karibu ya 10 na ngapi? 17. 18, 19, Simba alimzidi Yanga kwa pointi 93 kwa 86, pointi kama ngapi? Pointi 7. 7. 19-20 Simba na point 88, Yanga na point 72. Point 88 kwa 72? Ya, 10 na ngapi? Point 14. 14. Na 20-21 Simba na point 83 kwa 74. Point 9. Point 9. Umeona, lakini wakati Yanga anachukua ubingwa 21-22 74 kwa 61, point 13. 22-23 78 kwa 75, tofauti ya point 5. Na 23-24 tofauti ya pointi 11. Kwa hiyo wakati Simba anachukua ubingwa alikuwa anamzidi Yanga kwa gap la pointi nyingi tofauti na ambavyo tumeona wao Yanga ambao wamemzidi Simba kwa pointi nyingi kwenye nyakati mbili na wakati mmoja walikuwa wametofautiana pointi 5 peke yake. Kwa hiyo hizi ni facts ambazo
unaweza ukazitumia kujenga opinion yako kwa nani katika alikuwa anachukua ubora kwa rekodi bora, na utaona kwamba katika ile misimu minne Simba slightly walikuwa na mzidi Yanga kitakwimu kwa maana ya point na magoli, yani kulikuwa na tofauti kubwa ya kitakwimu. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.